Ebwana kutoka katika kiwanja cha burudani, uwanja wa taifa wa burudani na zungumzia Dar Live. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ambapo Global Publishers wameamua kuachia tamasha la bure kabisa kuhusiana na kutoa shukrani kwa wasomaji wao na watazamaji wao wa Global TV kuhusiana na masuala ya gazeti. Sasa tumeona sio mbaya, ngoja tumtafute meneja tupige naye story mbili tatu na atujuze kwa nini wameamua kuyafanya haya hapa. Niko na meneja hapa. Heshima yako mkubwa. Salama. Habari yako? Habari njema. Habari ya kazi. Naona mmeamua kutufanyia surprise lakini pia kufanya vitu viwe vya bure kabisa siku ya leo. Sawa. Hii ni tabasha maalum kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wasomaji wetu. Tumekuwa katika hii biashara ya magazeti. Tunafikisha umri wa miaka 20 sasa. Kwa hiyo tumeandaa tamasha hili ili kusema asante wasomaji na wadau wote wa magazeti pendwa na magazeti ya michezo ya Champion. Kwa hiyo ni tamasha maalum leo kwa ajili ya kuwashukuru wasomaji wetu. Na ndio maana tumeamua kufanya tamasha la bure. Hakuna kiingilio, lakini vile vile ni kuendelea kuhamasisha kwamba ndani ya magazeti haya kuna faida nyingi. Kuna promotion inaendelea. Wasomaji wanajishindia pikipiki, wasomaji wanajishindia vyombo vya ndani, wasomaji wanajishindia ada za shule. Kwa hiyo ndani ya magazeti hayo kuna faida nyingi sana. Kwa hiyo pamoja na kusema asante, lakini vivyo hivyo nakwambia kwamba hebu wachangamkie fursa katika kuyachangamkia magazeti ya Global Publishers. Tuna Champion, tuna Risasi, tuna Amani, tuna Sport Extra. Ndani kuna zawadi kubwa sana. Kwa hiyo wakichangamkia magazeti watabadilisha maisha yao. Ndio maana tunasema kwamba tusua maisha na Global. Ndio maana ya kutusua maisha. Kutusua maisha ni kwamba ukibahatika kupata pikipiki umeshatusua maisha. Kwa sababu pikipiki sasa hivi unapojua ni dili mjini vijijini. Kwa siku kama unafanya kazi ya bodaboda hauwezi kukosa 50,000. Ni uamuzi gani, kitu gani ambacho kimewafanya mpaka muamue kuanzisha ili shindano la tusua maisha na Global? Kwa nini mliamua kulianzisha? Lengo ni kurudisha shukrani kwa wasomaji. Kama ambavyo nimesema, tumekuwa nao kwa muda mrefu, na ili kuwashukuru wasomaji wetu tumeamua kuanzisha hii promotion kama vile kurejesha kwa jamii kile ambacho tumekipata kidogo tunagawana nacho. Kwa hiyo ni njia moja hapo vivyo ya kurudisha kwa jamii. Jamii ni wale wasomaji wetu. Hey. Global Publishers imekuwa ni kampuni ambayo mkichapisha magazeti pendwa kwa muda mrefu sasa, takriban zaidi ya miaka 20 mmekuwa mkifanya hii kazi. Vipi mapokeo ya kazi zenu mkiwa huko mitaani? Watu wanapokeaje kazi zenu? Kwa kweli mapokeo ni mazuri sana. Kuna watu ambao wamekuwa waaminifu wakubwa kwenye magazeti yetu. Hawezi kuambia kitu chochote kuhusiana na magazeti yetu. Hawezi kwenda nyumbani, hawezi kulala bila kusoma magazeti yetu. Kuna wafuasi wakubwa mle wa hadithi za mtunzi mahiri wa hadithi nchini Tanzania, Eric Shigongo. Watu hawazikosi. Kuna makala za watunzi na waandishi mahiri waliobobea, watu wa michezo, kina Saleali Salejemba. Watu hawawezi kuzikosa hizo makala. Kwa hiyo mapokeo ni makubwa sana. Na ndio maana katika kuthamini hayo mapokeo yao wasomaji, tumeamua kuandalia vitu kama hivyo. Tumekuwa tumetoa promotion, tumekuwa tukitoa zawadi mbalimbali kila mwaka. Ni kampuni pekee ya magazeti hapa nchini Tanzania ambayo imesha kutoa zawadi kama nyumba kwa wasomaji wake. Tumeshatoa sisi paka sasa hivi nyumba mbili mpya kwa wasomaji kwa kununua tu magazeti. Kwa hiyo ni mapokeo ambayo makubwa kiasi kwamba sisi tunaweza tukasema kwamba hatuna cha kuwalipa wasomaji wetu zaidi ya kusema asante. Na ndio maana tunafanya vitu kama hivi kuonyesha ile kuthamini kwetu wao wanapoendelea kutunga mkono na wanapoendelea kujenga imani na magazeti pendwa. Kwa hiyo tunasema asante sana. Hichi tunachowapa tunaomba wapokee na waendelee kuamini magazeti yetu. Neno la mwisho kwa wasomaji wenu wa magazeti pendwa. Neno la mwisho kabisa, waendelee kununua magazeti yetu. Kuna faida nyingi sana. Na magazeti yetu yameendelea kuboreshwa kila siku, magazeti ya michezo, magazeti pendwa. Ni burudani mwanzo mwisho. Hauwezi kujutia thamani yako ya shilingi 800 ambayo umeitoa. Utakachokitoa ujue kitarudi kwa njia moja au nyingine, ikiwemo pamoja na kushiriki kwenye hizi promotion ambazo tunafanya. Asante sana meneja kwa time yako. Asante sana. Bwana, hayo ndo maneno ameyazungumza meneja wa
Global Publishers, kwani sisi ni nani tusiseme asante? Na sisi tunakwambia asante kwa wewe ambaye ni msomaji wa magazeti yetu pendwa, lakini pia asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Global TV Online. Magazeti pendwa yako mengi, lakini pia anazungumzia Sports Extra, Champion, lakini pia kuna Uwazi, kuna Amani, kuna Risasi, kuna Ijumaa pamoja na Wikienda. Kwa hela yako ndogo tu unaweza kujishindia pikipiki, lakini pia kuna zawadi nyingine nyingi kama jezi pamoja na headphone kizungumzia Beats by Dre. Kubwa zaidi pia kuna kitu ambacho kinapatikana pale kinaitwa Dina Set. Sasa endelea kutufuatilia Global TV Online. Mimi kama kawa, mimi naitwa Junior Msongo. Asante kwa Ndimbo kwa sababu wewe ndio unasababisha mambo yote haya hapa. Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Sporti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Sporti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina, ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Sporty Extra, uhondo tu. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.